Mtazamaji, mara nyingi ajira inapokatika ghafla, watu wengi ambao hawajajipanga kimaisha hujikuta katika njia panda. Lakini kuna mama mmoja ambaye kukatikiwa kwake na ajira kulimpa fursa nzuri ya kufanya shughuli ambayo alikuwa anaienzi na kuifanya kama starehe tu katika muda wake wa ziada. Nilipata fursa kuzungumza naye na kutayarisha yafuatayo katika makala ya Mwanamke Bomba. Kumekucha katika kituo kikuu cha magari cha Kitengela, na kila mmoja yuko katika pilka pilka za kujitafutia riziki. Lakini japo idadi kubwa ya wapambanaji hapa ni wanaume, kuna mwanamke bomba ambaye ametufanya tuje hadi hapa kumtafuta, kujua je, anaendesha vipi kazi yake. Unaniambia kwa upande gani? Okay. Karibu sana. Asante. Hata nilikuwa namalizia langari yangu iko kwa laini. Kwa hivyo tunaweza kaa chini kidogo. Kisha tuende. Sawa. Bila shaka wengi sasa watataka kujua huyu Margaret Munala ni nani na anafanya nini katika kituo cha magari cha Kitengela. Mimi ni Margaret Munala na ninafanya kazi ya udriver ya PSV ya Kitengela kielekea GM mpaka Machakos. Gari la kulingu liko hapo nje linangoja kubeba watu. Sasa, sasa unapokuwa katika barabara kwa siku yako ya kawaida, huwa inaanza namna gani? Muamka saa 10 asubuhi nazitayarisha, alafu natoka kwa nyumba kama saa 10:30 nakuja nachukua gari kama saa 11 kazi na nusu, ndio watu wanakuwa wamejaa kwa gari. Naondoka naenda mpaka Athiriva, fika Athiriva naenda mpaka GM, fika GM narudi tena mpaka Kitengela. Kama sijafikiwa na line ya kwenda Machakos, ninarudi tena GM. Pengine utaeleza vipi unapokuwa barabarani, tofauti ya kuwa dereva wa full time barabarani na wakati ulipokuwa umeajiriwa huko ofisini? Wakati nilikuwa ofisini sikuwa naweza kuendelea vile nikiwa wakati full time, na singeweza kumonitor vizuri. Lakini sasa hivi na monitor kazi vizuri, najua vile kazi inaendelea kwa maana niko full time. Nimekaa kwa hii sekta ya matatu tangu mwaka wa 87. Nilikuwa nafanya nikifanya kwa ofisi weekend na saa ile niko leave. Lakini nilipofutwa kazi 2003 nikaingia kabisa kwa sekta ya matatu. Sekta ya matatu sana sana imetawaliwa na vijana. Wewe kama mtu mzima ukiwa pale unajisi namna gani? Mimi ndio mama wa hawa vijana, tuko nao tunangengana pamoja na hawa. Lakini wananipatia heshima. Hata nikitaka kujaribu kuomba nini nigie kwa barabara, hao nipatia nafasi. Lakini wengi sana wa vijana wali wakati wa 1987 wengi walipata udriver kwa ajili yangu. Waliponiona wakasema pana, mama hawezi kuendesha gari na mimi nisiendeshe. Nao wakazi fanya juu chini nao wawe madereva. Hata wamama wale ninawabeba wengi na wapatia courage, na wambia pana, wanakuwaga na uoga, na wambia pana, musio uoga kwa barabara. Hata wabiria wanampenda sana. Hata akibeba wabiria, hata wakiona gari kuwa na maadhe wanaingianga, hata tunaruka magari mingi sana. Haa, changamoto ambayo napatana nazo kwa barabara, labda gari langu liki wanapancha, musa ijua sana, sana wenzangu. Kuhiza tuwezi mpaka GM asubuhi mle, kwa sababu ya jam. Na kuwaga mbaya sana na kuwestia time tambo ufike hapa watu washaisha. Sasa tunatumia hii route, tunakwenda tunafika mpaka Kapa, afu tunarudi. Sasa tunachukua wengine ndio sasa tuende tuone kama tukute kama msongamano umesha enda. Tunafika sasa GM. Sihi sana watu wasichague kazi, kazi ni kazi. Kwanza wamama wanachaguaga kazi sana, sema hapana. Pengine katika umri uliofikia sasa, una mipango ya kuendelea na kazi hii hadi wakati gani? Nina mpango ya kuacha kazi hii wakati ule mwili yangu itakataa. Kwa maana sitaki kusumbua watoto wangu kuomba pesa, hata hao wenyewe hawana hizo za kupatiana.